hakuna aliyekuwa tayari kupata mtoto. Hebu njooni kwa tuongee. Siko tayari kutenda dhambi ambayo itakayomchukiza Mungu. Hapo mwanamke naona kaakaa. Ina maana hajaenda shule. Acha ugeshe babu, hizi sare tu. Kama nguo. Sasa umekuta kanzu katika banda la kitimoto. Yaani vyuma vimeumana. Zenu wakubwa. Zira. Na baby. Wapi? Naenda kumfundisha Mase afu kuna daftari lake kaja kulichukua sale ndo nampa. Si unajua faza. Mase? Mase unatoka nini wewe ukajua kufundisha Mase wewe? Wewe mwenye mbumbumbu. Humu ndani mnaenda kufundisha na nini? Mambo. Pawashikamo. Wazazi wa shenzi kama nyinyi mlistahili kufa ama kuishia jela. Basi iachie serikali kulelee. Umehisi muda wote nimekaa na kungojea tu. Jibu kwanza swali ndio anze mashairi yako hayo. Mtu mzima achungu wewe. Kwa hiyo kuishi na mwanaume itakuwa ni ngumu. Niache kidogo nipumzishe kichwa. Tafadhali sije tukatumia nguvu hapo. Au tukupake mafuta. Kumbe mtenda akitendewa akaisikaonewa. Jacob. Mbona kimya kimya asubuhi na misamiati kibao? Wanawake mna huruma, Mungu awabariki. Okay. Tengeneza mazingira mazuri. Hawezi kwenda kwa mpalange. Ngoja kwanza wewe. Mimi hata nikijipigisa pigisa na kifua changu hicho. Ana nishikia kisu Masudi. Ha. Vipi? Haujaoa? Masudi jamani.